Utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku leo. Taarifa za mvua zinaonyesha kuwa ni maeneo machache tu ndio yalipata mvua nyepesi hadi ilipofika saa 3 asubuhi leo. Na usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo yaliyo mengi ya nchi yatakuwa yenye hali ya mawingu kiasi na makavu kwa jumla, isipokuwa katika maeneo ya pwani ya kusini, maeneo hayo kutakuwa na mvua nyepesi. Na siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa katika maeneo yote ya mambao mwa pwani ya kaskazini kutakuwa na hali ya joto ambayo inatarajiwa kufikia nyuzi joto 34 hadi 35 katika maeneo ya Tanga. Na hali ya mvua tunatarajia kuiona katika maeneo ya pwani, pia maeneo ya jiji la Dar es Salaam, wakati upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kaskazini mashariki wastani. Hali ya bahari katika maeneo ya pwani ya kaskazini inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Nyanda za juu kaskazini mwa nchi, maeneo haya tunatarajia yatakuwa ni makavu kwa jumla, ambapo kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika maeneo ya Moshi. Maeneo kanda wa ziwa Victoria, maeneo haya hasa katika maeneo ya Kagera na yale maeneo ya Geita, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua, wakati maeneo ya Mwanza, Shinyanga na yale maeneo ya Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Upepo wa bahari kumrazi, upepo wa ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kaskazini magharibi, na hali ya ziwa Victoria inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Wakati magharibi mwa nchi, zaidi katika maeneo ya Kigoma na yale maeneo ya Katavi, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua, lakini maeneo ya Tabora na yale maeneo ya Rukwa kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya kati ya nchi tunatarajia kuwa maeneo hayo yataendelea kuwa makavu, pamoja na maeneo ya Morogoro yatakuwa na hali kama hiyo, lakini maeneo ya Morogoro kutakuwa na hali ya joto hadi kufikia nyuzi joto 34. Wakati nyanda za juu kusini magharibi, maeneo yote tunatarajia yatakuwa ni yenye hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, na maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mvua nyepesi. Na maeneo ya pwani ya kusini, maeneo haya kutakuwa na hali ya mvua na vipindi virefu vya jua, lakini wakati huo upepo wa bahari katika maeneo ya kusini mwa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kaskazini kwa wastani. Hali ya bahari itakuwa na mawimbi madogo madogo. Vifuatavyo ni viwango vya juu na viwango vya chini vya joto katika miji na majiji mbalimbali barani Afrika, na kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 38 katika jiji la Bamako nchini Mali. Hadi hapa hatuna la ziada, ulikuwa na mimi Tunza Sanane, asante na usiku mwema.